Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Kumekushughulisheni kutafuta wingi, mpaka mje makaburini, sivyo hivyo mtakuja jua. Tena sivyo hivyo mtakuja jua. Sivyo hivyo, lau mngelijua kwa ujuzi wa yakini. Basi bila shaka mtaiona Jahannam. Tena bila shaka mtaiona kwa jicho la yakini. Tena bila shaka mtaulizwa siku hiyo juu ya neema. Suratu Takathur imiteremka Makka. Sura hii inawaibisha wale ambao kushindania wingi kumwashughulisha na kutimiza yaliyo ya wajibu, na inawaonya kwamba hakika watakuja jua mwisho wa taksiri yao hiyo, na inawakofisha watu kuwa watakuja uona moto na watakuja ulizwa neema walizokuwa nazo. Yamekushughulisheni mkaacha kutimiza yaliyo wajibu na ya utifu kule kujitapa kwenu kwa wana na wafuasi, na kujifakhiri kwa mali na hisabu na nasaba mpaka ya kusimuli mauti. Hakika mtakuja jua matokeo ya upumbavu wenu na mapuza yenu. Na hakika bila shaka mtakuja jua na tija ya hayo. Ama kwa hakika lau ungelijua kwa yakini uovu wa mwisho wenu, bila shaka mgeliogopa huko kushindania kuridhika mali, na mgelijitengenezea akhera yenu. Na kuwapieni na kutilieni mkazo enyi watu, kwa hakika nyinyi mtakuja ushuhudia moto unaowaka. Kisha ninaapa na natilia mkazo kwamba mtauona wazi na kwa yakini. Tena naapa na natilia mkazo kwamba hakika nyinyi mtahesabiwa kwa neema mlizodeka nazo na mkazisherehea.